Mungu aliumba dunia watu wapendane, na kwa kweli tukizidi kuingia kwa tamthilia ya Beki, watu ambao wanapendana sana na kuambia wanaonyeshana malovilovi ni hawa wawili, mpenzi mtazamaji, Maureen na kijana wetu Sanchez. Ndiyo, tunazidi kuona kwamba Maureen anajaribu kukataa kumpenda kijana wetu, lakini hii haimaanishi kwamba basi hampendi. Maureen anampenda, anazidi kujionyesha. Ndio, unajua kidogo kidogo wanadada huwa wanajaribu kuweza kuonyesha mapungufu yao kidogo kidogo, wanaonyesha kukana, lakini in reality amemkufia sana kijana wetu. Tuliweza kuona kwamba pale walipokuwa wameketi, kijana wetu kwa kweli Sanchez, unavyomfahamu kijana wa malovilovi, kijana wa mistari, alikuwa anarusha mistari yake kwa huyo msichana ambaye ni Maureen. Anamwambia hivi: unajua sasa hivi moyo wangu unanguruma. Yaani mpenzi mtazamaji alikuwa anamwambia maneno matamu ambaye kwa kweli anamtoa nyoka pangoni. Kwa kweli kijana huyu ameonyesha kwamba anampenda sana huyu ambaye ni Maureen. Hii ni kuja kuelezea kinangobaga kwamba Maureen atakuja kuweza kukubali mapenzi, atakuja kukubali kupendwa na kijana wetu Sanchez, na hii itakuwa ni mojawapo ya historia tamu sana ambayo viewers wamekuwa kitaka kuweza kujua nini itaweza ku happen next. Thank you so much for watching my video. Tafadhali zidini kubonyeza kidude cha alama ya subscribe, ndipo mzidi kufurahia habari hizi kila siku.